nikwambie kitu. Ninapokuangalia kwa haraka haraka tu. Huniwezi kwa pesa, huniwezi kwa uchawi, huniwezi kwa hekima, wala huniwezi kwa elimu. Wewe una elimu yoyote na utomoa mwanangu. Mwanangu ni wewe. Wewe mwanangu wewe. Acha upumbavu wewe. Yeah. Sasa sikia mzee. Mimi binti yako nitaoa na atakuwa mke wangu mimi. Subutu! Una wazimu? Leta mkono tushindane. Leta mkono tushindane. Kama utaoa binti yangu, leta mkono tushindane. Leta mkono tushindane. Leta mkono. Sasa mzee. Mzee nani? Mimi sina muda wa kushindana na wewe baba mkwe tu, au sio? Sasa mimi naondoka, binti yako nitaoa. Una uwezo huo? Na akilia huu na kuwa mwanangu. Wewe mpuuzi tu. Taoa. Una hata elimu? Wewe mtu usiokuwa na elimu. Pumbavu nini? Achana na mimi. Nitakunyonga. Pumbavu, endelea ni wewe mwanangu, wewe mwanangu, wewe mwanangu. Kawa madanga wenzako huko. Elimu una. Alafu nikupe mwanangu. Yo. Ye baba. Yani nishindaneni, shindaneni, mkishindwana tu wewe binti nachukua mimi. Baba sijui ana shida gani yani yani anapenda kunidhalilisha sio anatakaje mimi sielewi chizi nini yeah ila baba nango muangalie kwanza anapokuja na tumbo tumbo lake yani mwanangu Neema we yani mwanangu Neema kwanza mwanangu una jina jina zuri Neema. Wani una Neema. Kwanza umeona kama mamao. Lakini nakushangaa sana mwanangu. Mimi nimetupa hela nyingi sana kukusomesha shule mwanangu. Nimekusomesha nasari miaka miwili. Nikakusomesha shule ya msingi mpaka darasa la 7. Miaka 7 hiyo. Nikakusomesha secondary school. Miaka 4 kuanzia form 1 mpaka form 4. Nikakusomesha mpaka chuo. Miaka 6. Hizo ni pesa zangu natoa pesa mimi nashindwa kula vizuri mwanangu nikusomesha wewe natembea midabwada mitaani nikusomesha wewe. Hausa bwa. Sasa leo wewe mwanangu nakushangaa hujaona wanaume wa kukuoa. Eti unakwenda na ule mwao yule. Eti yeah. Yeshi. Yeah, ina maana wewe nani hujamuona mzee wa Cinderella? Ah mzee wa Cinderella hujamuona mzee wa Cinderella. Yeah. Hujamuona mzee wa Cinderella? Yani mwanangu mimi nakushangaa mzalamu si mzalamu gani wewe uko nyuma nyuma mwanangu. Wazalamu naposifiwa wajanja. Eh? Wewe uko nyuma nyuma unachagua hiyo. Si yezi, yezi wageke, yezi yageke. Yezi wageke. Ye, yeah, ila bebe nango Neema. Sababu na yeye. Sasa hizi karne za kwanza kuchaguliana tena watu wa nani wa kuolewa nani na nani wa kumwacha. Mimi na maamuzi yangu. Sasa hivi kizazi cha sasa hivi unaolewa na yule ambaye unampenda. Au kama unaenda kuoa unamwoa yule ambaye unamtaka wewe lakini sio kwamba unachaguliwa unaletewa kama hivi mimi hapana. Ye. Yeah. Naam. Wao nielewi. Nina baba nina maamuzi yangu. Mimi mtu mzima sio mtoto. Na mimi mtoto siku hizi na ina matatizo na nina majibu jibu mabaya mabaya. Kama imetoka chooni vile. Ndio majibu gani kujibu babako? Sasa utake usitake. Mimi ndo muamuzi utolewa na huyu namtaka mimi. Nyoro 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 una wazimu. Bwana mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye si. Wewe koma wewe. Sasa utolewa na yule mchumba ninayemtaka mimi mwenyewe. Ndio utolewa naye. Ye! Yeah. Na bibi nango. Baba, naomba unisikilize vizuri. Nishakwambia sitaki, kwa lazima. Sitaolewa naye. Yeah. Ila bebe. Na kutola yangu. Neema. Le kanaka na nene. Ye. Yeah. Jamani tabia nji. Yaani joto nchi nzima joto kama tuko Omani. Ye. Yeah. Ila bebe nango. Yaani joto ndo hatari duniani. Shida tupu. Ndio habari ya mjini joto mara Grade News 39, mara Grade News 38. Ye. Yeah. Ila kwako. Ye. Yeah. Eyo. Msani wangu huyo. Marahaba. Nakukubali. Naona upo kivulini na nini? Eh bwana ndio napiga mahesabu hapa maana kwenye mitandao naangalia huyo mwanawani. Joto joto Dar es Salaam ni hatari. Kuna joto sana. Yeah. Kuna joto sana. Ese, ali. Nakukubali sana mwanawani. Da,
na kukubali sana. Wewe ndio kuoa mwanangu. Nikasema mzee kwanza nije nikutembelee kwanza nikuone kwanza nikujulie hali. Uje kunijulie hali sio kunitembelea. Uje kunijulie hali, umenijulie hali si jambo. Na kukubali mwana wenu. Najua. Kuti nikubali mimi utamkubali nani? Sasa mimi mwe ule mwanamke kama futa bunduki. Hata nataka kuchukua mwanangu, hakuna mwanangu lazima nikupe wewe. Safi. Hali mimi nakukubali, lazima uoe mwanangu Neema. Baba mimi nitaoa. Ndio maana kwa mahali yoyote utakayotaja wewe mimi nitaoa. Habari ndio hiyo. Ah, si tumetoka kitambo bwana, tumeanza kufanya game miaka hiyo Cinderella. Eh? Eh kipindi hicho. Rudi home wewe. Rudi nyumbani. Wasalimie Kigoma. Uambie nishaoa na Neema. Ina bebe nango. Hapo safi sana. Yaani hapo lazima wewe mwanangu mimi tumetoka mbali kuli kweli. So yeye yeye. Ezi jeshi ya nyoro. Ndio mimi nashangaa hapo. Yaani mzee, mimi kwanza nakuhakikishia yule mtoto wako ataishi maisha mazuri, yes. Maisha ya furaha. Kwanza ukiangalia hakuna gazeti limeandika vibaya, eh? Hakuna media inanisema vibaya mimi, eh? Kila media inanisifia mimi. Eh? Yaani mimi ndio mtu ambaye mweupe kuanzia roho, moyo mpaka sura. Yaani ndio maana mimi nakukubali. Mimi nakusifia kwanza na kukubali vizuri mwanangu. Umeona bwana? Halafu sitoshi nataka uwe mkwe wangu, uwe mwanangu Neema, umeona bwana? Halafu hujawahi kufeli. Umeona bwana, katika muziki yako unajua kufeli. Halafu hapa juzi kati kuna watu wakasema, "Oh, mboni bwana mdogo aimbi, aimbi nini inaitwa ile ngoma za hizo sasa hivi unasema amu nini ile na amu nini ile? Seduce me." No, kutukuti kitinta kutukuti. Ama piano. Ani ama piano. Uli wajibu vizuri mwanangu. Yeah, ina bebe nango. Uli wajibu vizuri ukasema ama piano zile nyimbo gani? Mimi naweza nikapiga kwa wiki za 100. Nani? Hey. Yeah, yeah. Unaona mambo yamebadilika? Ila kwa kweli. Jamani. Watoto wa kike ni mikosi kweli ya mama yangu, mama yangu. Ye, haki ya Mungu kuzaa sikupata, mtoto wa kike ni nuksi. Eyo. Sasa unachompendea nini? Ye, ye. Sasa nitamloga, nitamloga vibaya huyu, nitamloga we shoga huyu. Nitamloga ubaba we shoga huyu. Akipita mitaani, yo je. Babe, babe nango. Ile babe. Ah. Mzee mnaona mambo kama ndo yanabadilika sasa yasharibika. Dawa yake ndogo ni kumuloga tu. Au sio? Tumuloge awe shoga, anatumuloge asipate haja kubwa miaka miwili. Awe anakula tu basi. Mloge kirogo cha Kigoma. Unamloga anakuwa ananuka mkojo hata aende waende wapi? Akikaa karibu na madem tu. Kakoja. Eh, anasikika mkojo. Hata apake perfume gani mkojo unasikika. Watoto wanampa wanamwimbia nyimbo. Kikojo zinangu tuitia moto. Hey, kikojo mwanangu usijali. Namna hii. Ile kanaka nangu yangu. Natia hasira. Kwa sababu ina maana mimi nilikuwa na uhakika na kuja kuwa mume mtarajiwa. Ndio maana yake. Ananiuliza kwenye zingo. Mimi analia zingo. Analia zingo. Zingo yo tutaonana baadaye. Haina noma mko lakini lazima mpate mwanangu usijali. Bebe ile kanaka nabo. Yangu. Lekanakana abo. Lazima nikupe mwanangu. Huyo bwege achana naye kabisa huyo. Ye, watoto wa kike jambani shida hii. Jamani, tunawapenda wote. Endeleeni kutusupport. Yes, ila kwa kweli. Muendelee kutusupport kama kweli mnatupenda na sisi tunawapendeni. Kikubwa zaidi basi, usije ukasahau kusubscribe. Sawa? Kusubscribe. Oh yeah, ila bebe nango.